Hey, najua ukisikia neno film production, akili yako kuna mahali inakupeleka. Unaona makamera, unaona waigizaji wana perform performance za kufa mtu, unaona lights, unaona mic, unaona watu mbalimbali, afu unasikia kuna mtu anasema action cut. But hey, hiyo sehemu unayojua wewe ni sehemu ya pili katika uandaji mzima wa film production. Sasa unajua sehemu ya kwanza ni ipi? Na unajua ni nani na nani wanahusika katika kukamilisha filamu? Unamjua director na unajua majukumu yake. Unajua assistant director ana umuhimu gani katika seti? Kuna mtu anaitwa gaffer. Unamjua gaffer? Unajua shughuli yake anayoifanya? Kuna mtu anaitwa best boy. Yeah? Tunaye best boy kwenye film. Unajua majukumu yake? Kuna mtu anaitwa script supervisor. Huyu script supervisor ni nani na anafanya shughuli gani katika filamu? Kuna mtu anaitwa art director. Sasa huyu art director anafanya shughuli gani katika filamu? Maana inawezekana uliwahi kusikia hilo jina lakini hujui shughuli yake ni nini katika filamu. Sasa hili ndio somo jipya la kuandalia ndani ya Swahili Film Class, darasa la filamu kwa lugha uipendayo na kuitambua vizuri ya Kiswahili. And of course masomo haya yanafundishwa kwa njia ya mtandao na kwa njia ya video ili uweze kuelewa vizuri. Kupitia somo hili utaweza kujua namna ama hatua zote zinazotumika katika kuandaa filamu ambazo zinakuja kuwa na viwango vya kimataifa, au sio? Of course utaweza kujua hata nafasi yako katika filamu ni nini, kwa sababu tutajua kila mtu anayehusika katika filamu umuhimu wake na majukumu yake. Inawezekana hata wewe ulikuwa hujui majukumu yako, ama huenda ukawa unatamani kujua majukumu ya kila mtu ili uweze kukurahisishia kwenye uandaaji wa project zako zijazo, au sio? Sasa masomo haya yote yanatolewa kwa lugha ambayo unaipenda, of course ya Kiswahili, na ni kwa njia ya video. Tukutane darasani ili tuweze kusoma kwa pamoja na kuweza kuboresha upeo wetu na kuweza kufanya kazi zenye viwango vya kimataifa. Tukutane darasani.